Hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu. La mtu kwamba hazai huwa ni aibu. Kuna majumba mwanamke uliomuoa na familia fulani, mwanamke uliomuoa kama hazai, uweze ukaambiwa kwamba wamlishiani yule, humnenepesha tu kwa kumlisha. Maadamu hazai, hatana naye. Ulivyo mzazi mwenye kulea, mlezi namna ulivyo, ndivyo mwanako atakavyokuwa. Mzanguni katika imani, khutba yetu ya leo ni kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii mashuhuri ni mtume kunena na kutupa mwelekeo na mafunzo ya kwamba kila kinachozaliwa huzaliwa katika Uislamu. Kila kiumbe kinachozaliwa, kila mwanadamu anayezaliwa, akitoka kwenye tumbo la mamake, kwa siku atakazoketi kabla ya kubalighi kwake, tayari huwa Allah tabaraka wa taala shamjalia fitra ya kwamba yeye Muislamu. Lakini kwa kupitia wazazi wake, ima wamfanye mtoto kuwa ni Yahudi au wamfanye mtoto kuwa ni Mnaswara au wamfanye mtoto kuwa ni mwenye kuabudu moto. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakusudia nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo kuu ya hadithi hii ni mtume alikuwa kusudia suala zima la malezi ya kuwalea watoto. Kwa hivyo khutba yetu ya leo tutazungumzia malezi, kwa sababu sote yafaa tufahamu ya kwamba watoto al-auladu minhatun wa mihnatun. Hawa watoto kwetu sisi ni tunu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na hawa watoto vile vile ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na sote, kila mzazi, sote tutakwenda ulizwa kuhusu watoto wetu, na kila mmoja ataulizwa kuhusu mwanake. Bali kuna kauli yasema, yusalul walida an waladihi yawm alqiyama qabla an yusala alwalida an walidihi. Tuambiwa ya kwamba siku ya Kiyama ataulizwa mzazi kuhusu mwanake kabla an yusala alwalada an walidihi, kabla mtoto hajaulizwa kuhusu mzazi wake. Ukiliangalia hili ni jambo ambalo kwamba twastahiki kulitia akilini na ni jambo ambalo kwamba twastahiki kuliangazia na kulifikiria saa zote. Wengi wetu sisi twajua ya kwamba siku ya hisabu na siku ya malipo wataulizwa watoto kuhusu wazazi wao, au sisi tumejisahau kwa kudhania kwamba wataulizwa watoto kuhusu sisi, lakini sisi hatutaulizwa kuhusu wao. Lakini ukweli wa mambo, kama ambavyo kwamba wao wataulizwa kuhusu sisi na sisi tutaulizwa kuhusu wao, bali la hatari ni kwamba huenda tukaulizwa sisi kuhusu watoto kabla ya watoto kuulizwa kuhusu sisi. Ina maana kwa hili ni kila mmoja awe na tanabuhi na kila mmoja awe na fikra vipi ataweza kusimama kwa majukumu yake kwa mwanake, kwa sababu sote ni wachunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema, wa rajulun, na mtu au mwanamume, ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mtu na mwanamume ni mchunga na msimamizi wa watu wa nyumbani kwake, naye ataulizwa kuhusu uchunga wake kwa watu wake, familia yake, mke wake na wanake. Kwa ajili hiyo ni saa zote tufikirie kwamba kuhusu wana
mwana huweza kawa ni tunu. Kweli mwana ni tunu. Kuna watu hawana wana. Allah tabaraka wa taala asema lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha yahbu liman yashau inatha wa yahbu liman yashau dhukura au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau atima. Allah tabaraka wa taala, ufalme uko mikononi mwake, hukiumba kitakacho. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwajalia watoto wa kiume peke yake, na kuna watu Mwenyezi Mungu hujalia watoto wa kike peke yake, na kuna watu Mwenyezi Mungu humchanganyia waume na wake, na kuna watu huwa ni tasa hawazai. Ingawa kwa dunia leo la mtu kuwa tasa hufanywa ni aibu, la mtu kwamba hazai huwa ni aibu. Kuna majumba mwanamke uliomuoa na familia fulani, mwanamke uliomuoa kama hazai, wazo ukaambiwa kwamba wamlishiani yule, humnenepesha tu kwa kumlisha, maadamu hazai hatana naye, si haki, kwa sababu hakutaka kwake kutozaa. Ni makadirio na kujaliwa na Allah tabaraka wa taala kwa mtu kubeba kiumbe kwenye tumbo lake au asibebe. Lakini kwa watoto hawa tunaopawa, sote tujue ya kwamba ni mitihani kando na tunu na zawadi tunaopawa na Allah tabaraka wa taala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri asema, innal walada majhalatun majbanatun mahzanatun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innal walada, hakika ya mtoto, majbanatun, waweza kumfanya mzazi akawa muoga. Muoga vipi? Limetoka jambo la kheri, kwa mfano watu hutoka fi sabilillahi, lakini ukawa na wasiwasi na hofu kwa kunena kitoka kenda fi sabilillahi, kifa mwanangu nani atakayemwangalia na wanangu nani atakaoangalia? Fitina hiyo tayari. Huwatala usawa na huwatala haki zaidi kuliko ambalo kwamba ni la haki, kwa kusudia kwamba ni nani atakayemwangalia mwanangu. Kupatwa na uoga ukabakia usitoke fi sabilillahi, ikawa tayari umehasirika. Bali sitoshe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innal walada majhalatu, innal walada majhalatu, mwana huweza kukufanya ukawa mjinga, huna hata wakati wa kuisoma dini yako. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoka watu kugura kutoka Maka kwenda Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka na grupu ya watu. Kuna watu hawakutoka kwa sababu ya wake zao na watoto wao. Walipoenda Madina baada ya masiku, wakakuta watu washaisoma dini sana kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka kuadhibu wake zao na watoto wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakataza kwa hilo, na Allah tabaraka wa taala kaeka bayana kwa kunena inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu. Uadui uko wapi? Wanazuoni wasema katika sherehe hii aya ni kule kuwa na mahaba na mwana mpaka mwana akakutoa kwenye mstari wa sawa, ni kule kuwa na mahaba na mke au mtoto mpaka akakuweka mbali na mambo ambayo kwamba wastahiki kumfanyia Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu walisoma, wao wakakosa kusoma. Kwa hivyo kwa kupitia hao watoto, mtoto anaweza kukufanya wewe mjinga, ikawa huna hata wakati wa kwenda kuisoma dini yako. Bali sitoshe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal walada mabkhalatun. Mabkhalatun, mwana za kukufanya kwa bakhili. Hata ukiambiwa toa hunena sitoi, kitoa mwanangu itakuwa hana. Angalia, umejisahau na sote tumejisahau. Aliyokupa mwana ni Allah, aliyokupa mali ni Allah, aliyokuambia toa ni Allah. Angalia suala la mali, mali sisi ufeli sana, na tuchunguze na sote tutie katika mizani.
utakuta kuna mtu, na tabia hii iko sana kwetu sisi isipokuwa aliorehemewa na Mungu, mtu aweza kuusaidia msikiti, na mtu aweza kuusaidia madarasa, na mtu aweza kuusaidia mayatima, lakini akafikiwa mahali biashara zake kawa haziendi vizuri, utasikia mtu kupiga simu msikitini au madarasa au kwa mayatima, sasa hivi mtanisamehe, siwezi tena kuwasaidia, ambapo kwamba wakati yule ambapo kwamba hana ndio wakati astahiki kutoa zaidi kuliko wakati ambapo kwamba yeye anao. Lakini tunajisahau, na hiyo kwamba hali si nzuri na siwezi tena kusaidia, si kwamba kafilisika, ni kwamba kwenye faida, ikiwa hupata milioni 100, sasa hupata milioni 50, pia hana hasara huyo. Lakini mtu akaaga kumpigia shekhe akamwambia tanisamehe, ile token ya msikiti niliyokuwa nikilipa sasa hivi sitoweza kulipa, mifereji kurekebisha na taa ndani ya msikiti na mapambo ya msikiti siwezi tena sasa hivi, kwa sababu hali ya biashara kidogo imeshuka chini, ambapo kwamba ndio wakati wa kutoa ili Mola wako na Mola wangu azidi kutufungulia. Lakini tumejisahau kwa hayo. Lakini utakuta kwamba mtu huzuia, huwa bakhili kwa kusema kitoa mwanangu atakosa. Licha kukosa mwana, wewe mwenyewe pia uweza kukosa, kwa sababu aliyokupa ni Allah tabarak wa taala, na anayekunyima pia ni Allah tabarak wa taala, wakati wowote huweza kukunyima. Isitoshe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu hawa watoto, kwa sababu ashatuambia majbanatun, mabkhalatun, majhalatun, kisha Mtume asema innal walada mahzanatun. Mahzanatun huweza kukutia huzuni mwana akikosa jambo kawahuzunika, wasononeka, wasikitika, mpaka hutaka kutoka kwenye toa ya Mola wako. Siku moja mwanamke mmoja alifiliwa na mwanawe. Huyu mwanamke alilia sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwendea paka pale anapolia. Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, muogope Allah na kuwa na subra kwa mtihani uliokufika. Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaika anni, niondokee, achana na mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Huyu mwanamke baadaye akaambiwa uliyemuondosha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akatoka kwa adabu na heshima, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akantaka radhi na msamaha kwa kosa alilolifanya. Mtume akamwambia asabru inda sadmatil ula, subira ni mwanzo wa mambo yamekukumba. Lakini angalia huyu mwanamke kwa huzuni ya kumpenda mwanake, kwa huzuni ya kufiliwa na mwana, mpaka mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilaika anni, niondokee, na ilhali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vijana huweza kututia sisi kwenye huzuni. Vijana hufa. Ni wangapi wazazi waliofiliwa na watoto wao, na mama kawahulia, machozi humtoka, usema ni nani atakayeniangalia, ni nani atakayenishughulikia, ni nani atakayenisimamia? Mzazi ufikiria riziki, na yeye amesahau mzazi wa kwamba wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna yoyote aliyoko kwenye mgongo wa ardhi isipokuwa riziki zake ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini angalia, kwa kufiliwa na mwana mzazi hukufuru, kwa kuondokewa na mwana mzazi huingia kwenye maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, ikawa ni huzuni na ikawa ni makosa juu ya makosa kwa kule kuwa na huzuni kwa kuondokewa na mwanako. Lakini kikubwa ninachotaka kusema hapa, kwa hadithi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza wazazi tusimame kwa maadili na malezi yaliyo mema. Leo watoto wamekosa maadili kwa sababu sisi wazazi tumekosa maadili. Kuna kauli yasema kama yakunu almurabbi yakunu almurabba, ulivyo mzazi mwenye kulea, mlezi namna ulivyo, ndivyo mwanako atakavyokuwa.
Nina mfano mara nyingi katika mazungumzo yangu kupenda kusema, na leo nasema tena hapa. Baba na mwana waliandamana. Baba yuko mbele na mwana yuko nyuma. Baba katoa kauli kumwambia mwanawe, mwanangu, tahadhari na unapokanyaga. Mwana akamwambia baba, tahadhari wewe babangu, mimi nakanyaga unapokanyaga wewe. Hii ina maana tutakavyosimama kwa wana wetu ndivyo wana wetu watakavyosimama. Leo sisi uketi masikani, na kuketi maskani, mimi katoa kijiti kampa mwanangu, baada ya kwamba mimi hula, kisha kamwambia na mwanangu, nawe shika, kawa na mwana ametia hapa. Kisha mwana huyu akiinuka mwambie atagati, litaatika? Haliwezi kuatika gati. Sisi kwa malezi yetu, tukitaka kuwasha bangi, kumwambia mwana kantukule kibiriti. Mzazi mmoja sehemu fulani alimtuma mwanake rizla, na wao wenyewe ile rizla huita pepa. Basi alipoenda dukani utukua rizla, polisi wakamuona mwana, na polisi ni hao tafuta sababu ya kulia. Basi wakamfuata ule mwana, wakamfuata mpaka kwa babaki. Mzee, uko umemtuma mwana? Akasema mwanangu ni mjinga, liko nimemtuma pepa bagi, ameleta pepa hii. Ajirusha sasa. Pepa liko ni ile rizla, lakini nasema mwanangu hakunielewa, alikotaka pepa bagi. Hakuna cha pepa bagi, alikotaka kuvuta bangi. Lakini tusimamavyo kwa malezi ndivyo watakavyoinukia watoto wetu. Leo ni masikitiko kwa maharusi yetu maholini, kuna hao watoto sina ufahamu sana, lakini sisi waita flower girls, sijui nini. Wakiingia holini, kabla bwana harusi na bibi harusi hawajaingia, kwanza utangulizwa kitoto cha kiume na kitoto cha kike huingia na maua. Hawa watoto tuwakosesha haya, hawa watoto tuwaharibu. Ndio pale sasa wakikuwa watu kata madensi na wakataka kufanya mabusu juu ya stage na watu waangalia, lakini waliochangia ni wazazi. Au hulia ngoma ndani ya maholi, huinuliwa visichana wakaambiwa inukeni mcheze, na wazazi kawa pale upiga makofi wakisherekea kwamba ndivyo. Sasa hivi tukiona wao namna wanavyocheza, tunataka kulalama na tunataka kushtaki na tunataka kulaumu, na ilhali sisi wenyewe ndiyo tuliosimama kwa maadili na malezi ambapo kwamba sio. Lakini kikubwa, tusimameni kwa malezi yaliyo mazuri. Na siku zote tujueni ya kwamba kwenye aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Katika tafsiri ya Ibn Abbas, kuwaokoa watoto wetu na moto na nafsi zetu, kuhusu watoto wetu, Ibn Abbas asema alimuhum wa adibuhum, wasomesheni wao na mwafundishe wao adabu. Lakini kwa kusikitisha, leo watoto hawana adabu. Leo watoto wamekosa mwelekeo. Leo watoto hawana heshima na wazazi wao, na si ajabu ni namna anavyomwona mzazi wake kwa mzazi wake. Leo nikisimama na mwanangu, mimi kumkashifu tu mamake mbele yake, huwa nishamwambia mwanangu, na wewe ukioa mke wako mfanye hivi. Kuna mmoja alisema kumwambia mke wake, lam ara abi wa ummi yakhtasimani, sikujaliwapo mimi hata siku moja kumwona mamangu na babangu wakiteta. Akashangaa, vipi hukujaliwa kumwona mamako na babako wakiteta? Siku ya pili akamuuliza wifi yake, kakako kanambia ya kwamba hajawahipo kumwona mamako na babako wakiteta, hivi vipi mambo haya? Akamwambia, la, babangu na mamangu walikuwa wakiteta, lakini gombi zao wakimaliza chumbani. Ina maana wakitoka pale sebuleni, wakitoka sitting room, hakuna anayejua. Lakini sisi leo gomvi za ndani twazileta nje. Twapenda kuwahusisha watoto kwenye mambo yetu. Leo ni wangapi watoto hufiliwa na baba zao na mtoto haendi kumzika babake?
Leo ni wazazi wangapi waliopandishwa hospitalini, watu wote wenda kuangalia na dua kuwaombea na mwanake asipite. Akiulizwa mwana husema ya kwamba babangu alimfanya mamangu hivi, na akiulizwa mwana husema babangu alimfanya mamangu hivi, au mamangu alimfanya babangu hivi. Watoto leo imefikia kiwango hawawaziki wazazi wao, na ambapo kwamba mzazi akifa na mtu akaenda mbele za haki, kikubwa anachotarajia maiti na chakula cha maiti dua. Lakini leo wazazi wamekosa dua za watoto wao. Ukiangalia sababu kubwa ni namna ya malezi wanavyoinuliwa watoto wetu. Ukiangalia mambo, sisi leo watoto wetu kila kitu tunataka kuwafanyia sahali na uwepesi. Leo watoto wetu kila kitu tunataka kuwaridhisha, lakini kwa kuwaridhisha watoto wetu mpaka wametoka kwenye mstari wa sawa. Jana tulikuwa na kikao tukizungumza hali za madrasa zetu. Kwa nini hali za madrasa zaenda kwa sampuli ambayo kwamba sio? Katika mazungumzo tulikuwa tukizungumza, wengi walisimama kwa msimamo ya kwamba wazazi huchangia, na wazazi hawana haja na madarasa, na wazazi hawaitaki dini. Na leo hapa nasema kama nisemavyo siku zote, la dini ndio lenye kutufaa hapa duniani, na la dini ndio lenye kutufaa sisi kesho akhera. Imamu Shafi asema, man arada dunya fa alayhi bil Qur'an, wa man arada al akhirah fa alayhi bil Qur'an, wa man aradahuma ma'a fa alayhi bil Qur'an. Mwenye kuitaka dunia ashikamane na Qur'ani, mwenye kuitaka akhera ashikamane na Qur'ani, na mwenye kuitaka dunia na akhera ashikamane na Qur'ani. Lakini leo tuangalieni, Qur'ani tumeitupa. Leo hatuna haja na dini yetu. Na huku Ibn Abbas asema alimuhum waadibuhum, wasomesheni wao na mawafundishe wao adabu, na hakuna adabu bora kuliko adabu zilizoko katika Uislamu. Lakini leo watoto wamekosa adabu. Leo watoto wamekuwa wevi. Kesi imekuja kwa chifu hapo Majengo, mtoto ashtakiwa ameuza cheni ya dhahabu ya mamake kwa sababu ya kula mishikaki. Ameiba cheni ya dhahabu ya mamake, amekwenda kumpelekea mwenye mishikaki, akawahula mishikaki. Alitia thamani mwenye mishikaki, ile dhahabu na mishikaki itakuwa mingapi? Jamaa kila siku huenda kila kisha kufanya na hesabu, akamwambia tarudi kesho. Sasa angalia watoto wetu kufikia mahali mpaka vitu vya thamani wakaweza kutukua majumbani. Ni kwa namna sisi tunavyowalea watoto. Basi katika mazungumzo yetu, ustadhi mmoja akasema, nilipata mtihani kwenye klasi changu wa mtoto wa kike saa zote kulala klasini. Ustadhi akamwambia, njoo, tatizo liko wapi? Shida ni nini? Niambie, simwambie mtu. Akamwambia, ustadhi, mimi usiku mzima mamangu akilala nachukua simu ya mamangu huwa niko mitandaoni. Hizi simu sasa hivi hata tukiwa na watoto wale wakilia, mpatie. Sisi ushangaa kwa nini watoto mahodari kwa simu kuliko hata sisi. Kila kitu tuambia kwamba sahali, tutukweni vile watakavyo, fanyeni. Mwingine acha hilo. Mwingine mzazi asema, niliona 1500 kwa simu yangu hakuna. Nikaifuatilia ile 1500 imetoka wapi na nani aliotoa. Alikwenda mpaka mahali ilipotolewa ile 1500 kwa M-Pesa. Kisha akamwambia, ni nani aliyokuja kutukua? Akamwambia, ni mtoto wako ndiye alikuja kutukua hiyo 1500. Mtoto 1500 akawa hutumia 1500 ile na marafiki zake. Mambo ni haya na mingi mambo watoto tuwafunza sisi wenyewe. Kikubwa wazazi, na sote ni wazazi, tusimameni kwa wema na maadili yaliyomema kwenye kuwalia watoto wetu. Kuna wazazi unifurahisha sana. Kuna wazazi kitakaniwa sadaka mahali, na wakati umekwenda kutakaniwa sadaka mahali, utaona mzazi utoa pesa umpatie mtoto wake, mwambia nenda. Hata hapa msikitini tukiweka mswala kwa mfano hapa,
twaomba, twataka mchango mathalan, taona mzazi hakuinuka yeye kuileta, amempatia mtoto wake, amwambia nenda. Ile nenda, maadili mema na tabia njema, kumwonyesha mtoto umuhimu wa kutoa. Sasa na sisi kama wazazi tusimameni kwa wema kwa watoto wetu, tujue ya kwamba watoto ni masuul kwetu na tutaulizwa kuhusu watoto wetu. Ndugu zangu ni katika imani, hali yetu ya jamii hairidhishi. Leo watoto wetu kila tukiwaangalia, watoto watutoka mikononi. Maanake imekuwa ni hali ya kusikitisha sasa hivi, ikiwa mtoto ataweza kumkunjia ngumi mzazi wake, ni kwamba hawa watoto wamekosa maadili, na maadili haya wameyakosa ni sisi wazazi tuliposimama kuwakosesha maadili. Tusimameni kwa wema kwa watoto wetu, ili watoto wetu wawe ni watoto wema. Tusimameni kwa malezi yaliyo mema kwa watoto wetu, ili watoto wetu wapate kuwa wema. Zamani ilikuwa mwana wa mtu akikosea, akipigwa na mzazi wa kando, na akienda kwao na kilio, mzazi wake akimuongeza. Lakini leo simama umpige mwana wa mtu, uangalie namna utakavyotandikwa. Leo shikwa vijana uvuta bangi. Mmoja alishikwa chini ya dirisha akavuta bangi, polisi hawa hapa, twende wantwa mama uko ndani, kijana yuko hapa. Mama katoka, kuna nini? Tumempata mwanako vuta bangi. Mzazi akamwambia, wahusu nini? Mdomo wake na bangi yake, nyinyi mwataka nini? Hasa wewe ushamwambia huyu mwana simama kuendelea kwa ulevi. Ndio hii hali namna ilivyo. Al Hajar TV, mwangaza kwa umma.